Tusikize tafadhali wale wako ndani, hebu tusikie wale wanakimbia. Tunasikizana? Tungeomba kwa heshima. Tutige kuhinyanira gate-ini, mwahota kuumerania, tungehoya na gate-io, tushoke ikinya rimwe thutha. Tushoke ikinya rimwe thutha, tuikare thi. Turudi nyuma tukae chini. Pale kwa ile nini tukae, tuikare Ebu nifungulia hapa nipite. Iyo? Haya. Fungua hapo. Nataka kuwaletea watu wa Athletic Kenya ambao wanapeana sheria za mbio. Turudi nyuma baka kwa ile kitu na tukae chini. Bado masaa nimeambiwa bado time ya marathon.